Uhali gani mtazamaji wa Matukio Daima, hewani ni kipindi cha Jukwaa la Siasa na mimi naitwa Francis Godwin, na leo hii nitakuwa na aliyekuwa mbunge wa jimbo la Kilolo Mheshimiwa Venance Mwamoto, lakini pia ameongozana na kiongozi wake wa Kilolo ambayo tumepata kuweza kushiriki nao katika kipindi hiki cha Jukwaa la Siasa. Mheshimiwa Venance Mwamoto, kwanza hongera kwa shughuli za uchaguzi na hongera kwa kuweza kushiriki na kuwa mgombea wa kwanza kuweza kufika Matukio Daima kuja kusema kilichotokea. Nashukuru sana. Karibu sana. Asante sana. Okay. Mtazamaji, kwamba Mwamoto kwamba alipata kuwa mbunge wa jimbo la Kilolo kwa kipindi cha miaka 5, na Venance Mwamoto kwamba wewe ulimpokea Profesa Peter Msola. Ndio. Na Peter Msola kwamba alipokea wewe. Kweli. Kwa hivyo jimbo la Kilolo kwamba limekuwa ni jimbo ambalo mnaenda kwa kuongezana miaka 5. Baada ya hapo kwamba wananchi wanaamua uendelea au usiendelee. Kwamba labda unajifunza nini katika uchaguzi hasa katika kura za maoni zilizofanyika? Kwanza kabisa nianze kwa kuwashukuru sana wananchi wa Kilolo kwa sababu wametumia demokrasia yao kufanya maamuzi, na hata jana nilikuwa nilisema ni kipindi cha kutoa maamuzi au hukumu, lakini naomba walihukumu kwa haki. Wamenihukumu na jana matokeo yametoka. Mimi niseme tu kilichofanyika, sina malalamiko yoyote. Atakayeingia basi aangalie sehemu ya kuendelea, sababu Kilolo wetu inazidi kuchelewa, asukume gurudumu la maendeleo. Na mimi nasubiri rasmi atakapoteuliwa ni mkabidhi rasmi kwa sherehe rasmi ofisi na kazi zingine zilizobaki ili aendelee kuchapa kazi. Kwa maana aweze kuendeleza pale ulipoishia. Ile kwa sababu bila kufanya hivyo jimbo la Kilolo ni kubwa. Atapata shida, itabidi achukue muda wa miaka 2-3 kujifunza. Kumbe akichukua mkono atakwenda kwa kasi. Nataka Kilolo iende. Na mtazamaji anataka Kilolo iweze kusonga mbele, lakini kwamba sehemu za speech za viongozi kwamba anadai kwamba ilikuwa ni kikwazo kuweza kuingilia shughuli nzima ya uchaguzi. Lakini kubwa kwamba anamshukuru Mungu kwa kile ambacho kimeweza kutokea na yule ambaye ameweza kuchaguliwa. Labda kwamba una kinyongo chochote na kwa yule ambaye amepata kuweza kuchaguliwa, labda kwamba alikuzidi? Hapana, sina kinyongo. Ndio maana nimesema kwamba tulianza kwa kuomba Mungu. Kwa hiyo naamini kabisa Mungu ametenda haki yake. Kwamba yule atakayeteuliwa, maana kushinda kura za maoni sio kuteuliwa. Atakayerudishwa na jina lake kutoka. Basi mimi nitashirikiana naye bila kinyongo, kwa sababu nia yetu ni maendeleo ya na maandiko matakatifu yanasema kwamba aliyekunyima wewe ndio aliyempa huyu, na Mungu anagawa karama kwa kila mmoja. Kwamba labda inawezekana Mungu mwenyewe kwamba anasema bwana, kipindi sasa hivi Mwamoto ngoja ufanye shughuli nyingine aweze kuingia huyu mwingine. Na ninasema pia kila jambo lina kheri yake. Kila jambo na wakati. Haya ni maneno kwenye Biblia. Kwa hiyo usilazimishe kitu chochote. Kila jambo linakwenda kwa wakati. Mtumishi, umejifunza nini kwa kile kilichotokea Kilolo, na nyinyi watumishi kwamba mlikuwa bega kwa bega na Mwamoto? Mliweza labda kwenda tofauti na maelekezo ya Mwenyezi Mungu? Hapana, mimi kwanza nashukuru Mungu. Jina bwana. Mimi naitwa mtume na nabii Mwasha. Lakini mimi ninachojua kiroho kinabii. Bunge wa Kilolo ni Mwamoto. Mimi kama nabii. Na mimi kama nabii ninachojua katika ulimwengu wa roho najua Mwamoto, lakini najua kuna hila ya adui imefanyika. Unajua hata Bwana Yesu walimuua, si ndio? Wewe si Mkristo, walimuua. Wakajua wafaje? Wamemaliza. Lakini siku ya ngapi? Ya 3. Siku ya ngapi? Ya 3. Watazamaji angalia siku ya ngapi? Ya 3. Siku ya ngapi? Ya 3. Mtaelewa msemo wangu. Siku ya 3 Mwamoto atafuka tena. Ndio ujumbe wangu mimi kwa Tanzania. Lakini watu wote ambao walipanga hila, viongozi wa serikali wote walipanga hila, na wenyewe siku ya 3 Mungu atawashughulikia. Lakini kwamba unaamini kwamba ni hila, wewe kiongozi wa Kilolo unaamini kwamba ni hila? Mimi ninachoamini kila ambacho Mungu aliniambia Mwamoto anastahili kuwa pale Kilolo. Lakini ambacho ninaona kama kila ambacho Bwana Yesu alifanyiwa ndicho ambacho alifanyiwa Mwamoto. Unajua Mwamoto amesulubiwa. Amesulubiwa. Lakini siku ya 3 atafufuka. Kwa sababu ndani yake yuko Yesu. Na Biblia inasema hivi, tumesulubiwa pamoja naye, tukafa pamoja naye, na tafuka pamoja naye. Kwa mimi nampa huyu jamaa, huyu ndo mbunge wa Kilolo. Kinabii. Sio kinabii. Huyu jamaa nimeshamwekea mkono
mbunge wa Kilolo. Na hapa iroke nchi nzima kwamba Mwasha amesema Mamoto ni mbunge wa Kilolo, siku ya 3 anafufuka. Yes, we don't Baba katika jina Yesu. Ninakushukuru kwa sababu sema roho yule aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yetu. Naye atatufufua Baba katika jina Yesu. Ninakuomba leo kama nabii hapa katika kituo cha Matukio Daima. Mungu kama ambavyo unaenda kufufua hichi kituo cha Matukio Daima na kwa kituo kikubwa Tanzania na Afrika. Nimeona katika ulimwengu wa roho. Baba akamfufua na Mamoto katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Na viongozi wote ambao walisimama katika hila, Mungu ninaamuru mkono wako Bwana, kama jinsi Yesu alivyofufuka, nami naamini wewe Yesu mfufuka, utamfufua Mamoto na kuanzia mwanzo mpaka mwisho Yesu Kristo kafufuke. Asante Yesu kwa utukufu wako. Amen. Amen. Mungu awabariki sana. Na sisi tunaweza kuombewa hapa kwamba kitakuwa kituo bora. Matukio Daima kitakuwa ni kituo kikubwa na kitaanza kutrend kuanzia mwezi wa 10 Afrika na kimataifa. Amina. Amen. Mungu awabariki sana. Ndio hicho anachosema kwamba katika mahubiri na katika maombi kwamba kila moja hakuna ombi lisilo tupu, kwamba kila ombi linaenda kukaa katika sehemu yake. Kwa hivyo nimemwombea Mamoto na kubwa zaidi ametuombea Matukio Daima kuwa kituo bora zaidi. Naamini Mungu atakwenda kutenda. Lakini ishukua pia tuendelee kuombea Iringa na uongozi wa Iringa, kwa sababu ambacho Mungu aliniambia usiku wa leo kwamba yeye mkono wake uko juu ya Iringa na Iringa anaenda kuibadilisha. Na kuna mambo makubwa sana ambayo katika ulimwengu wa roho naona mwezi wa 12 Iringa. Nilizungumza last time kwamba tuombe tukemee roho ya maporomoko ya mawe. Nimeona maporomoko ya mawe na ninaona tembo wanatokea porini wanakuja Iringa. Kwa tuombe katika ulimwengu roho nayo kitu. Kuna vita ya kiroho hapa Iringa. Na kuna kitu kwa tuombe. Baba katika jina la Yesu ninauhifadhi mkoa wa Iringa katika mikono yako. Roho Mtakatifu mimi kama nabii umekuwa ukiniambia vitu vingi sana. Nami Mungu namhifadhi Mamoto na uhifadhi Matukio Daima na uhifadhi viongozi wote kuanzia rasi mpaka kiongozi wa mwisho. Lakini Mungu kinabii manabii wanapewa macho ya kuona. Baba nakemea hao wanyama ambao wanatokea porini kuja huku. Roho Mtakatifu nakemea Mungu ihifadhi Iringa na maporomoko ya mawe katika ulimwengu wa roho. Lakini Mungu ninaomba uongozi mpya wa kwako Iringa. Baba kamtawaze yule ambaye unataka kumtawaza Iringa. Lakini Mungu najua utukufu wako tena kuonekana. Mungu Yesu walikuua lakini siku ya 3 ulifufuka. Bwana Yesu kama ungekuwa sio hilo usingefufuka. Lakini kwa sababu walifanya hilo ulifufuka. Kiongozi yote ambaye Bwana Yesu amefanywa hila, Baba inawezekana ameuawa kwenye kura za maoni lakini akafufuka katika uteuzi. Akafufuka katika uteuzi katika jina la Yesu. Kila kiongozi katika nchi, katika taifa hili ambao alifanywa hila, Mungu unapofanya maajabu yako siku ya 3 kuanzia leo, Baba, madam tunakuamini wewe Yesu na naomba ujifunue kama Kristo katika nchi hii. Jifunue kama Kristo katika nchi hii. Watu wote ambao walikwenda kwa waganga, watu wote ambao walitumia rushwa, katika jina la Yesu natamka kama nabii hawatashinda katika jina la Yesu. Ila wale ambao walikutumainia wewe Mungu wakashinde na wakaonekane katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Niomba na kuamini. Amen. Amen. Mtazamaji wa Matukio Daima kwamba leo ni siku ni siku ya upako. Ni siku ya upako. Sasa nabii ambao ulikuwa umeongozana na Bwana Venance Mamoto kwamba haujatuambia kwamba umeona nini juu ya jimbo la Iringa mjini, umeona nini juu ya Rais Daktari John Pombe Magufuli? Kiukweli juu ya Rais Dr. John Pombe Magufuli ni rais mzuri na ni rais mwadilifu. Lakini katika ulimwengu wa roho naona katika hii awamu inaokuja nilimwambia mheshimiwa kwamba awamu hii ile bunge sio tena bunge la wabunge lakini ni bunge la mitume. Kwa maana nyingine watu ambao wanaenda kuingia kule ni mitume. Kwa sasa hivi wabunge hawatakuwa tena wabunge. Na naona watu wengine wakiacha kazi ya wabunge wakarudi mtaani kwa sababu ile bunge litakuwa joto kule ndani. Kwa sababu Mungu mwenyewe ataenda kule kwa sababu hapata kuwa kama zamani kwamba mtu anapata ubunge anapata hela. Mungu ameniambia hivi wabunge sasa hivi ni mitume kama wa zamani. Na wengine watasulubishwa, wengine watapitia mambo magumu. Kwa hiyo wasifurahie sana kushinda kwa sababu huko mbele kuna kikaango. Wabunge ambao wanataka kuingia sasa hivi na wabunge ambao watataka wafanye kazi na siasa haitakuwa tena sehemu ya kupata hela. Yaani mtu ambaye atakuwa maskini sana mwanasiasa. Lakini wanasiasa wa sasa hivi watakuwa wale ambao wana wito. Kwa hiyo ambacho ninaona
ninaona ifikapo 2025 Tanzania ikiwa katika uchumi wa juu, ikiwa katika uchumi wa kwanza Afrika. 2025 kaka tunaniambia mpaka Iringa patakuwa na mwendo kasi. Kila sehemu tutakutaja na mmoja atakuwa mbunge. Amen. Nabariki sana. Mtazamaji, labda Mheshimiwa Mamoto sasa kwamba uchaguzi kura za maoni zimekwisha fanyika, naamini kabisa kwamba kura za maoni si uteuzi wa mwisho. Na ndipo hapo chama kilikuwa kimesisitiza kwamba washindi isiwe kama zamani, mkishinda kura za maoni mnafanya sherehe, kuchinja ng'ombe, kufanya nini. Unafikiri kwamba umejifunza nini katika siasa ya Tanzania, hasa katika mfumo wa chama ambao umewekwa chini ya mwenyekiti Dr. John Pombe Magufuli kwa kuweza kuhesabu kura hadharani? Nilichojifunza ni kwamba Mheshimiwa Rais anajaribu kutuweka tuwe wazi, malalamiko yapungue na watu watendewe haki. Kwa hiyo kama tutafuata na tutamuunga mkono, basi watu hata ile mambo ya kuhama kwenye vyama vingine itakuwa hamna. Lakini zamani pale kama hivyo ukishindwa siku ya pili unahamia chama kingine. Lakini hamna sababu. Unakaa unatulia, unaangalia nia ni maendeleo kweli. Na unafikiri ule mfumo wa kuhesabu kila mmoja kuweza kuhesabu kula kwamba fulani kula tunasoma dharani fulani inasaidia vipi kuweza kumwandaa mtu kisaikolojia? Kwa sababu zamani kwa nasikia baada ya uchaguzi mtu sio anadondoka. Ile inapunguza kwanza kwamba unaziona mwenyewe unavuna ulichopanda. Kwa hiyo ukivuna ulichopanda pressure inapungua ile. Kwa hiyo unataka kuniambia na umevuna ulichopanda? Yeah, nimevuna nilichopanda. Na uvunaji huo wa ulichopanda kwamba labda kwa huyu sasa ambaye atateuliwa na chama na kuwa mbunge unapoteuliwa unapopata kura nyingi ujue ni deni kwa watu, wewe una deni kwa watu waliokuchagua. Kwa hiyo yeye atakayechaguliwa atakuwa na deni na watu waliomchagua. Kwa hiyo kazi yake ni kulipa kwa jinsi gani anaweza akawatendea vile ambavyo wenyewe wanakusudia kutendewa. Kwa hiyo tulikuwa tunaona kwamba baadhi ya watu wakishindwa, hasa waliokuwa wabunge, akianguka kwenye kura za maoni, yeye ananuna miaka 5 mizima hashiriki chochote. Labda wewe sasa yule ambaye ateuliwa na chama utamsupport vipi kampeni zake? Mimi niko tayari kufanya kampeni mwanzo mwisho, kwa sababu wanaofanya hivyo ni wale ambao kwanza hawana Mungu ndani yao, lakini pili hawana shughuli nyingine za kujiingizia kujitafutia maisha. Anafanya ubunge kama ndio kazi yake ya kudumu. Lakini kama mimi ubunge ni part time. Kwamba nimekosa na kazi zangu nyingine za riziki naendelea nazo, lakini yule atakayekuepo basi unamsupport. Nitapiga kampeni hata akitaka kijiji kwa kijiji, kata kwa kata, mpaka tuhakikishe CCM inashinda. Kwa sababu mimi singependa wananchi kule, hata wale ambao wanafikiria wananipenda, waihukumu Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kinatakiwa kishinde. Kama kuna kasoro tutamalizana huko nyuma wenyewe. Mara nyingi wakati ukiwa madarakani ulikuwa na hubiri mazuri ya Magufuli na kwa nini Magufuli hawezi kutoka madarakani. Ndio. Labda hebu tuweze kujua kitu gani ambacho kinasukuma kuweza kuhubiri mazuri kwamba kwa vile ulikuwa madarakani. Hapana. Magufuli mheshimiwa ndio steering. Kama gari linakwenda vizuri, basi unamsifia steering kwamba basi imefika salama kwa sababu tuna driver mzuri. Kwa hiyo kuna mambo mengi yamefanyika ambayo hayakufanyika mwanzo. Ukija hata kwenye jimbo la Kilolo, unaona mambo yaliyofanyika. Barabara za lami tunajenga, na sasa hivi kuna barabara nyingine ya kutoka Ilula kwenda Image kwa kilomita 8. Tulikuwa na barabara nyingine ya kutoka Kilolo kwenda Kidabaga kwenda Idete ya lami. Tuna barabara nyingine ya kutoka Ilula kwenda Wambengeto kwa lami. Barabara nyingi za lami. Kwa hiyo hayo mambo lazima utoke useme, uwe na usifie kiongozi ambaye ameshika jukumu. Na ukiangalia amefanya vitu vingi, haya haji tu. Amekuwa mkali, kafanya mambo mengi. Alikuwa kuna watu wafanya kazi hewa, watumishi hewa, uliona. Amerudisha mambo mengi. Lakini hata yeye mwenyewe alibana, hawezi kusafiri kwenda nje. Anajua kisafiri kwenda nje strip moja tutasawa na kujenga kituo cha afya. Kwa hiyo amesema sitoki nje, kuna mabalozi watafanya kazi ya ubalozi, mimi ndabaki hapa ili hela hiyo itakayopatikana ilete maendeleo. Na watu tumeona maendeleo. Kwa hiyo ni kiasi cha kusema na kusisitiza. Tumeambiwa kwamba una mpango wa kuwa campaign manager wa huyu ambaye ameshinda kama atapitishwa na chama. Kwamba baba mmejipanga vipi kuhakikisha sasa ushindi
wa Chama cha Mapinduzi, rais, madiwana, wabunge unakuwepo? Sasa hivi ili kumrahisishia rais lazima tuhakikishe diwani tunashinda kata zote na ubunge majimbo yote tunashinda, ili tumrahisishie kiongozi aliyopo madarakani kuweza kusukuma gurudumu la maendeleo mbele. Na mimi nitakuwa tayari kwa hilo. Yeah. Mtazamaji wa Matukio Daima, kipindi ni Jukwaa la Siasa, na nilikuwa na nabii ambaye ameweza kututabiria mambo mengi kwa taifa, na ameweza kututabiria mambo mengi kama kituo cha Matukio Daima, lakini pia ameweza kututabiria mambo mema kama Venance, kwamba Venance Mwamoto ameweza kusurubiwa kwa ajili ya Wanakilolo, na siku ya tatu atafufuka na Wanakilolo. Kwa hivi kwamba huo ni utabiri wa kinabii na kimitume, lakini kwamba kubwa zaidi kwamba wabunge walioshinda wasifurahie, kwa sababu ubunge sasa hivi ni kama utume. Na mitume ilisulubiwa, walipitia changamoto. Kwa hiyo ubunge sio kama ubunge wa kipindi kile. Kwa hiyo hili natamani taifa lisikie kwamba ubunge sasa hivi sio kama ubunge ule. Kwa hiyo ambacho alifanyia Bwana Venance, amesulubishwa. Unajua hata wanafunzi wa Yesu walilia. Mimi mwenyewe nilipokuwa niko pale, huyu ni baba yangu kabisa. Mama yangu anaitwa dada. Kwa hiyo nilipokuwa niko pale ukumbini, nilitoka machozi hivi. Nilikuwa nimekaa karibu na mzee mmoja hapa. Mzee Moto seti. Toka kidogo machozi akaniangalia. Kaja kujikaza pale, lakini nikakumbuka kama ilivyokuwa kule kwa Yesu. Petro akamwangalia msalabani, anagongelewa hivi. Yesu anamwangalia Petro, anambia tulia, siku tatu ipo. Kwa mimi nachoamini wakati wa Goliati kulitokana jina la Bwana majeshi. Ni wakati mgumu sana kwa Israeli. Lakini wakati wa Daudi kumtandika Goliati ni wakati wa ushindi. Kwa hiyo mimi nachoona katika ulimwengu wa roho, huu sio mwisho wa game. Lakini viongozi wote wa serikali ambao walipambana na Mwamoto, Mungu anaenda kuaibisha. Hichi nakisema na niko tayari kuwajibika kwa hili, hata kama ni kufungwa ndani. Viongozi wote ambao walichokifanya, Mungu anaenda kuwakabisha. Kama walifanya kwa hila, kama ni kwa haki sawa, lakini kama ni kwa hila, huyu Mungu anaenda kuaibisha. Na huu mwaka utaisha, utaona. Mwamoto mara nyingi kwamba walikuwa wanasema wewe sasa hivi wewe ni mchungaji mtarajiwa. Sasa labda ndoto yako ya kuweza kuanzisha kanisa baada ya kukosa ubunge iko hivi. Kanisa sio kuanzisha. Kanisa ni mwili. Wa yoyote. Wewe hapo ulipo wewe ni kanisa. Si jengo. Kwa hiyo mimi naendelea kuhubiri kwenye kila kanisa nitakayoliona. Maana kila mtu nitakayemwona nitampa message yangu, kwa sababu yeye anajua ni kanisa. Amen. Mtazamaji wa Matukio Daima, kipindi Jukwaa la Siasa, tuwashukuru sana wadhamini ambao wameendelea kudhamini katika vipindi hivi vya Jukwaa la Siasa. Zaidi endelea kuwa na Matukio Daima, na kama hujaweza kupata application yetu, basi ingia katika Play Store na download Matukio Daima ili uweze kujiunga na Matukio Daima. Lakini pia unaweza kujiunga na channel ya Matukio Daima kwa kuingia katika YouTube na andika Matukio Daima TV, ambapo zitakuja Matukio Daima 3. Andika Matukio Daima, zitakuja Matukio Daima 3, Matukio Daima TV, Matukio Daima Iringa na Matukio Daima. Kati ya hiyo moja wewe jiunge kwa kuweza kusubscribe sehemu ambapo ameandikwa subscribe hapa, kisha zitakuja bendera kengele 3. Katika kengele hizo 3 ya juu kabisa ile pata kubonyeza ili uweze kupata taarifa zetu kwa wakati na wakati wote. Wengi walikuwa wanauliza, bwana, Matukio Daima vipi, mbona taarifa za Kilolo mmeweza kuzipata nyie tu nchi nzima? Saa 10 usiku vyombo vyote vimelala. Tunawaambia sisi Matukio Daima habari wakati wote, na wakati wote ukiwa Matukio Daima utafurahi. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye ameweza kwamba kwa sababu jimbo la Kilolo lilikuwa la mwisho kabisa kuweza kutoa matokeo saa 8 usiku, lakini hadi saa 10 kwamba kila mmoja Mtanzania amejua kwamba Kilolo kuna nini na nini. Lakini kupitia Matukio Daima kwamba naona tena Mwamoto ambaye ameanguka Kilolo kwamba amekuja kuweza kutoa ushirikiano ule wa mwanzo na Matukio Daima, ndio amekuwa mbunge wa kwanza nasema Tanzania kuweza kujitokeza hadharani na kuweza kuongea mambo mazuri haya ya bila kinyongo, kwa sababu uongozi ni kupokezana. Basi ameamini kwamba amepokelewa, lakini ataendelea kuwatumikia wananchi, kuitumikia serikali, na kubwa zaidi kwamba ataendelea kukuombea hata wewe ulioanguka. Ndugu yangu Kigola kule Mfindi Kusini kwamba naye kaanguka, Mwakiembe naye kaanguka,
na wengine ambao wameanguka, nafikiri Makonda naye kaanguka, nafikiri utapita kuweza kuwapa mikono tutafarijiana waacheni wafu wazikane wafu kwa wafu. Mtazamaji, hadi kufikia hapa nasema asante na kwaheri. Asante. Kwa nguo za kisasa zenye hadhi ya kuendana nawe, upendeze. Chaguo la wengi kwa mitoko ya tofauti. Maduka yetu yapo jengo la Benjamin Mkapa, Posta Mpya na Palm Village Mall Mikocheni kwa Warioba. Ni baada ya Sebena Jewel, pendeza kwa bei nafuu na muonekano nadhifu. Au tupigie 0754 20 8339 au 0754 38 5371.